السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الله تعالى وأصلي وأسلم على رسوله الأعظم سيدنا محمد البشير النذير وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد كمشكر الله ونكمتك يا زيادة رحمة أمان متميوت محمد صلى الله عليه وسلم. اسمي جنرانكو رحمة بنت حمدي مدتي مدايانكو kutoka madrasa muhajirina. Mada yangu itahusu kuishi na watu vizuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Allah amrehemu na mshushe amani amesema, ittaqillaha haithumma kumta, mwogope Allah popote ulipo. Waati bin sayyata alhasana, nalifuatishi jema jambo ovu. Tamhuha, basi jambo jema litalifuta jambo ovu. Fakhari kinasa bihulkul hasan, na huko ndo kuishi na watu vizuri. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na Tirmidhi. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii haina maana ukifanya jambo baya basi ukimaliza kufanya jambo jema. Hapana, hiyo sio maana yake. Maana sahihi ya hadithi hii ni kumlipa wema yule aliyokutendea uovu, na wema wako huo utafuta ubaya wake wote. Mfano, kumsaidia chakula mtu aliyekunyima, huko kutamsaidia kujua duniani humjua atakaye kusaidia wewe, na huko ndo kuishi na watu vizuri. Kwa mafundisho haya sahihi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma alaina illa albalaghul mubin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.